Hali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube channel yetu, mahali ambapo unayapata yale yote ambayo yanatokea kila siku na kila saa. Na hivi sasa tunajikita hapa ambapo mashambulizi ya drones na makombora yaliyofanywa na Urusi usiku wa kuamkia Jumatano Septemba 19 mwaka 2025 yamesababisha vifo vya watu 19 katika mji wa Ternopil magharibi mwa Ukraine, huku wengine wakijeruhiwa katika jiji la Kharkiv. Tukio hilo limeifanya Ukraine kuweka tahadhari ya mashambulizi angani nchi nzima. Jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa Urusi ilirusha jumla ya drones 476 pamoja na makombora 48 yaliyolenga maeneo mbalimbali ya kimkakati na raia. Wizara ya nishati imethibitisha kuwa miundombinu imeharibiwa na kusababisha kukatika kwa umeme katika baadhi ya mikoa. Kwa upande wake, Urusi imedai mashambulizi hayo makubwa ni hatua ya kujibu kile inachokitaja kama mashambulizi ya kigaidi dhidi ya maeneo yake. Mashambulizi haya yameongezeka kadri msimu wa baridi unavyokaribia, yakilenga zaidi miundombinu ya nishati. Rais Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi dhidi ya raia yanaonyesha kuwa shinikizo la kimataifa dhidi ya Urusi bado halijawa la kutosha kusitisha vita. Serikali ya Ukraine inaendelea kutoa taarifa zaidi wakati uchunguzi na tathmini ya uharibifu ikiendelea. Bwana, huu ni mwendelezo wa mashambulizi katika mataifa haya mawili ya Urusi na Ukraine, ambapo tulishuhudia Februari mwaka 2022 vita hivi vya mataifa haya mawili viliweza kuanza rasmi, na mpaka leo hii kumekuwa kuna mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakitokea, licha ya kwamba kuna baadhi ya vikwazo vimekuwa vikiwekwa kwa haya mataifa ambayo yamekuwa yakizozana, hususani kwa upande wa Urusi. Lakini Urusi wamezidi kuweka mkazo kwamba wao kusitisha vita dhidi ya Ukraine ni mpaka pale madai yao yatakapoweza kutekelezwa. Bwana, mimi ni David Edward na hii ni Mbayu Online TV, endelea kusalia nasi.